Mazampa rokia ini hiro pasi numérique, unu mpango wa vasheki watu kasina ushabaha wa urumia interneti, ilepari wa shindre wa kina marifa ya ujwa na urumia zinafaka za interneti. Hanamna jeje mtuatso paro pasi yo. Ya muhimu mtitekeleze mwamone konsei wanyu pole emploi, pare mtekeleze ni haruma janibu idunga utongo zini mita mita. Namna jeje mtuatso rumio pasi yo. Banda mfainstazi wa pole emploi alikiza mtu inze, unapara ushabaha unu, ato zitekeleza hamtala mu ato rengele zao msomo wa zinafaka za interneti. Hasababu ya ilimuini, unapara ushabahono atushindra, afanya aplikasyo mwona telefoni yahe, arumia interneti haungia mwona albanzala hazila mwana haya soma ulikoli, akitabu papie haurumia interneti. Pola emploi, irengia nzima, imuanguse ni mrumishio wa interneti.